Top Studio. Hasa naiona dunia ya maisha ya dunia, kila kukito na vitu vya kutisha. Kama waja mezidi kila siku, tuende wapi, tuende wapi? Na magonjwa kutisha dunia. Ili kwa Ebola imekuja na corona, ili limeonekana kama nipigo. Watu wamekufa kama wamechapwa fimbo, hatujui ya kesho itakuja nini. Dunia imechafuka, bado tunajuta, maisha yameshashuka. Hasa makafara, mekuwa ndo swala la kuipata hela. Vijana tushaharibu, kisha tuone aibu ya kufanya uhalifu. Na wasichana wameshangaza, wanavyosagana na kuoana. Eti kisa ni nini? Limeonekana kama ni pigo, watu wamekufa kama wamechapwa fimbo. Na mazomi.